Hayo ndio maoni yangu. Mimi sikai sana. Mimi sikai sana. Mimi nawaomba kitu kimoja. Mimi kweli mlinichagua kwa upande wa upinzani. Kwa ile finance bill, kipengee peke yake ambacho mimi binafsi sikubaliani na chenyewe ni kitu inaitwa road maintenance levy. Hii road maintenance levy ilikuwa shilingi 18 ikaongezwa mpaka shilingi 25. Hicho ndio kipengee peke yake sikubaliani na chenyewe. Lakini Taveta, nataka mjue kwa nini nimepiga yes ijapokuwa kuna kitu kinaitwa road maintenance levy. Barabara yetu kutoka Sense kwenda Jipe, Mheshimiwa Rais ameiwekea bilioni 1.9 billion. Hiyo ni bilioni 2. Barabara yetu kutoka Taveta kwenda Eldoro kwenda Mrabani imewekwa lami kwa kiwango cha 1.3 billion. 1.9 billion na 1.3 billion, hiyo ni 3.2 billion. Huyu mtu ile road maintenance levy ndio pesa ambayo inatengeneza barabara. Huyu mtu ameniwekea shilingi bilioni 3 na milioni 200. Nitapinga road maintenance levy. Mimi nataka tuelezane haya mambo wazi. Kwa sababu kuna nafasi nyingine ya kupiga no ambayo iko wiki ijayo. Na nyinyi mkiniambia naenda kupiga no, lakini mkae mkijua kwamba hii barabara ikienda ikikataa kutengenezewa si mimi mpendo. Mzuri rais swe. Barabara ya kutoka Taveta kwenda Njukini kwenda Ilasiti inataka 8.5 billion ndio itengenezwe. Mimi nikikataa hiyo road maintenance levy, itozwe road maintenance levy, nitafanya aje? Hii road maintenance levy inakatwa aje kwa wenye magari? Bwana Yesu sifiwe. Yule ambaye anaenda kununua petrol station mafuta anakatwa road maintenance levy. Wangapi hapo watakatwa road maintenance levy? Unajua tunataka tuongee, tuelewane, mimi sina ubaya kupiga no. Hata ukinituma kesho niende nikapiga no, kuna nafasi nyingine ya kwenda kupiga no, nitaenda kupiga no. Lakini tukipiga no, mjue road maintenance levy ndio inatengeneza barabara ya kutoka Ses kwenda Jipe. Road maintenance levy ndio inatengeneza barabara ya kutoka Taveta kwenda Mrabani. Road maintenance levy ndio tunategemea itatengeneza barabara ya kutoka Taveta kwenda paka Ilasiti. Haya mambo ni yaombe ama ni yatane na yenyewe? Watu warekeke, mbona mnaongea kwa unyonge? Haya mambo ni yaombe ama ni yatane na yenyewe? Acheni matajiri kama kina BWIRE walipe road maintenance levy. Mimi nina magari, nitalipa hiyo road maintenance levy. Hao wangwana ambao wamekaa hapa hivi wana magari, wacha walipe road maintenance levy. Lakini yule mtoto ambaye anatoka